Kwa majina mimi naitwa Grace Patrick Benedict au almaarufu Grace Kivumbi. Watu wengi sana huko kwetu wamezoea kuniita Grace Kivumbi. Oya mama o, yacha kile. Mimi ni mtoto wa tano katika uzao wa mamangu na babangu. Nimepata elimu ya msingi, shule ya msingi JKT. Baadaye nikaenda kusoma form 1 mpaka form 4 Kamene Secondary School. Na baadaye Mparagel form 5 na form 6. Na first degree nilipata University of Dar es Salaam Mlimani Campus. Siku ya leo nina furaha sana kwa sababu ni siku ambayo nilitamani kwa muda mrefu na nilimuomba Mungu kwa muda mrefu. Na ni matarajio, hata yalikuwa ni matarajio ya wazazi wangu na watu wengine, binti unaposoma, unapopata kazi, basi matarajio ya familia na walio wengi wa karibu yako ni kuona unafikia siku kama hii. Kwa hiyo nimefurahi, nasikia furaha na namshukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima na nafasi aliyonipatia mimi pamoja na familia yangu. Lakini pia napenda kumshukuru mama yangu mzazi kwa kunilea na kwa mafunzo yake na mafundisho yake yote mpaka kufikia mimi kuiona siku kama ya leo. Napenda pia kuwashukuru ndugu, jamaa, marafiki na wageni waalikwa wote ambao mmejitoa kwa dhati kuhakikisha kwamba sherehe hii inafanikiwa kwa hali na mali. Ninapenda sana kuwashukuru wafanyakazi wenzangu wanajumuiya ya Morogoro Sekondari, hasa wakina mama wa Morogoro Sekondari. Nawashukuru sana, walinifanyia kitu kizuri sana nikiwa kule Morogoro. Mungu awabariki sana. Mume wangu mtarajiwa ninampenda sana na ninamuahidi nitaendelea kumpenda katika siku zote za maisha yetu. Nitaendelea kumheshimu. Vile vile ninamshukuru kwa kunichagua mimi kati ya wasichana wengi. Maana sina vitu vingi sana vilivyozidi watu wengine, lakini ni upendo. Kwa hiyo nitamheshimu, nitampenda kwa dhati na nitamjali kama ambavyo nafanya sasa hivi.